Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Maulid Ahmed Maulid, mratibu wa Fursa Kijani, mradi ambao unasaidia vijana wetu wasiokuwa na ajira, wasiogundulika bado vipaji na hawajafika mbali elimu rasmi kupata fursa katika mazingira kwa ajira na ujasiriamali. Kama unavyoona hapa ndio katika kituo cha huduma cha mji wa Fumba, kituo ambacho kwa vijana wetu waliohitimu Fursa Kijani baadhi yao walipata ajira. Na wanafanya mambo mazuri sana na mambo ambayo wanafanya inaleta heshima kwa familia zao, wa wenyewe na jamii. Jamani, tusaidiane ili Fursa Kijani iendelee na izidi kuongeza wigo kwa mafanikio kwa vijana wetu. Asanteni na karibu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakati. Naitwa Rahma Nyakongo, ni afisa mahusiano wa mradi huu wa Fursa ya Kijani. Mradi huu umeanza takriban miaka miwili iliyopita, na lengo hasa la kuanzisha mradi huu ilikuwa kuwasaidia vijana wa Kizanzibari ambao wamekosa elimu rasmi na kushindwa kuendelea zaidi, na pia kwa ajili ya kuwawezesha waweze kujifunza mafunzo ya kilimo endelevu na ujasiriamali. Wadau waliungana kwa pamoja kuhakikisha mradi huu wa Fursa Kijani unakuwepo mpaka leo hii unawafikia vijana. Ni taasisi ya kilimo endelevu na cha kudumu, yani Practical Permaculture Institute Zanzibar, ambacho kipo pale Shakani msikiti wa Rangoni. Kuna wadau pia wa kituo cha huduma, yani Fumba Town Service Center. Pia kuna wenzetu wa VSO ambao hawa ni shirika la kujitolea la kimataifa, na wadau wengine ni Msim Farm. Hii ni familia ya Dr. Mwatima Abdallah Juma ambao kwa kiasi kikubwa wameweza kutupa eneo ambalo mpaka sasa shughuli hizi zinaendelea. Na pia wadau wengine wakubwa na tunawashukuru sana ni serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, wameweza kutuwezesha kwa namna moja ama nyingine mradi wetu kufika hapa ambapo umefikia. Na pia wadhamini wetu wakubwa kabisa wa mradi huu wa Fursa Kijani ni Milele Zanzibar Foundation, ambapo wao kwa kiasi kikubwa wamekuwa muhimili na nguzo kubwa ya mradi huu, kwa sababu wamejituma, wamejitoa na wamesimama kuhakikisha mradi huu unafika hapa ambapo umefika, kwa sababu kama ambavyo tunaweza kuona vijana wamepata ajira, wameweza kupata elimu ya utunzaji mazingira, wameweza kupata elimu ya kilimo bora na endelevu. Kwa hivyo tunashukuru sana Milele Zanzibar Foundation. Naitwa Cecilia Gabriel Haidar. Na umri wa miaka 22. Nimetokea Fuoni, shehia ya Fuoni Kipungani, wilaya ya Mjini Magharibi. Ni mwanafunzi wa awamu ya mwanzo Fursa Kijani. Kitu kilichonifanya ni kujiunga na Fursa Kijani awamu ya mwanzo, nilikuwa kwanza malengo. Nilikuwa nina malengo. Na nilikuwa ninaenda kutafuta kitu gani ninachokitaka. Ndani ya maisha yangu tangu ninasoma, nilikuwa nasoma lengo langu ni kutafuta ajira. Sasa nilikuwa katika harakati za kutafuta ajira. Na ndio maana nilipopata fursa, niliposikia kuna Fursa Kijani, nilijiunga ili na mie kuweza kutimiza lengo langu nililokuwa nalo toka mwanzo. Mafunzo niliyaona mazuri, kwa sababu toka mwanzo nilipotoka kwetu nilikuwa na moyo wa kwenda kutafuta kile kitu ninachokitaka. Kwa hiyo nilipokwenda kule nilipojua, je, lile lengo langu ndio hapa litakapoanzia, kwa maana nilikuwa nayaona mazuri. Kwa sababu nilikuwa najiamini na nilikuwa ninafanya kitu kwa kujipangilia na kujua nini nafanya, wapi nataka kwenda. Kwa hiyo kwangu yalikuwa ni mazuri. Kilichofuata baada ya mafunzo ya wiki mbili, kwa sababu tulikuwa kule tunasomea kwa mambo ya maandishi, kuzungumza kwa mdomo na jinsi ya kuandika kitu gani kina faida gani. Kwa hiyo ilikuja kutokea kwenda sasa ambao wanafunzi watakaofaulu wa Fursa Kijani kwenda Fumba Town Development kwa ajili ya training. Yaani field tunaita ni mambo ya vitendo. Yale mambo tuliyasoma kule kwa mdomo na maandishi tumekuja kufanya kwa vitendo kwa muda wa miezi mitatu. Kitu kwanza kilichokuwa kinachotakiwa ni muhimu ni heshima. Kwa sababu utapokuwa na heshima sehemu yoyote unaishi, mtu wa aina yoyote. Na ndio maana wao wenyewe Fursa Kijani walibuni, hawa watu tutawajuaje kama ana heshima? Na ndio maana wakatafuta rangi tofauti ili kutuangalia tutakuwa na kitu gani na tutajiamini vipi. Kwa hiyo utapokuwa na heshima utakuwa na confidence, utajiamini, utakuwa na malengo na utakuwa unajua nini unafanya, wapi unataka kwenda. Baada ya kumaliza mafunzo ya wiki mbili, tulipokuja mafunzo ya miezi mitatu, kwangu mimi niliyaona ni mazuri. Ya vitendo. Kwangu mimi niliyaona ni mazuri. Kwa sababu mimi sikusoma kama watu waliosoma. Kwa hiyo niliamini kule niliposoma kwenye kuandika haliwezi kutizamika sababu sikusoma.
lakini nilipoona nimefika hapa nikaona hapa ndo pa kuonyesha kama na mimi naweza. Kwa hiyo kuweza hapa ilikuwa ni nguvu yako, jitihada yako na kujiamini kwako. Kwa hiyo kwangu yalikuwa mazuri kwa sababu vitu hivyo nilikuwa ninavyo. Nilipotoka Pama Culture Institute, chuo cha kujifunza fursa kijani, tulipokuja Fumba Town kwa kujifunza kwa muda miezi mitatu mafunzo ya fursa kijani ya vitendo, niliona sasa malengo yangu yanaanza kutimia, kwa sababu nilikuwa najijua nikiamka asubuhi naenda wapi na naenda kufanya nini. Kwa hiyo kitu kile kilinijenga kuishi na watu vizuri, kujua leo nimekosa kitu gani na nina kasoro ya kitu gani. Kwa hiyo vitu hivyo vilinifanya mimi nitimize malengo yangu na nijue lengo langu litatimia. Kwa sababu fursa kijani ilinisaidia kwanza jinsi ya kuwasoma watu. Unajua unapokuwa na mkushanyiko wa watu unakutana na tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi kwangu nilikuwa na uwezo wa kuzizuia hisia zangu na kuzuia zile hasira zangu nijue nishiriki, kwa sababu nilikuwa naishi kwa malengo. Kama Fumba Town Development wana mikakati, huruhusiwi humu ndani kupigana wala kugombana. Sasa kitu hicho ndio kilichotufanya kitujenge na mpaka leo tukafikia hapa. Kama nilivyokuambia, napenda sana, yani nilikuwa niwe na ajira, na ajira nilikwambia ni lazima uwe na confidence. Kwa hiyo nilijifunza kujiamini na nilijifunza kujua nisiogope ninapokuwa na tatizo, hata kama iwe rangi tofauti, nina uwezo na mimi wa kudai haki yangu na nikaipata. Na nilijifunza kuwa usikate tamaa na wala usidharau kazi aina yoyote. Vitu nilivyonufaika nazo katika mradi wa fursa kijani, kwanza ni ajira, kwa sababu ajira siku zote ndo mama ndo baba. Kama huna ajira utabaki kuhangaika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa hicho nilichokipata. Cha pili kimenipa kujiamini kwa sehemu yoyote ninaweza kuingia na kuongea ninachokitaka. Cha tatu kimenipa kujua kuwa mimi ni dada, natakiwa niishi vipi na familia yangu, na familia yangu nitaisaidia vipi. Kwa maana imezidi kuniongoza, ile elimu nilokuwa nayo imezidi kukua. Fursa kijani imenisaidia mambo mengi kama hivyo. Ninakwambia kuipanua akili, kwa sababu si kila ambaye aliyosoma fursa kijani na wala si kila ambaye aliyekuwa na ajira kuna vitu vya muhimu ambavyo walivyofanya. Kwa hiyo fursa kijani imenisaidia, lakini na akili yangu imechanganua. Kwa maana ni vitu viwili ambavyo vilikuwa vinategemeana. Kwa hiyo naishukuru fursa kijani kwa kunisaidia ili kupata ajira kuweza kutimiza malengo yangu. Kama hivyo kutafuta kiwanja, nimetafuta kiwanja kwa sababu nina malengo baadaye na mimi na kwangu. Lakini chanzo cha kupata kiwanja ni fursa kijana. Nasomesha ndugu zangu, malengo ni kuwa na maisha mazuri ndugu zangu. Chanzo ni fursa kijana. Kwa fursa kijana kwangu imekuwa ni nguzo ambayo naitegemea. Mimi kama mimi naiambia jamii kuwa kwanza wenye kujiweza, yani wasidharau fursa kijana, na ambao wenye uwezo wazidi kuinyanyua fursa kijani ili vijana kuepuka katika mambo mabaya. Kama sasa hivi ukichunguza, vijana wengi wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wanaingia katika mambo ya ulevi, mambo ya ubakaji. Lakini wale wana sababu ya kufanya. Sababu ni nini? Ajira. Kwa mtakapoinyanyua fursa kijani, itakapochukua vijana na kuwatafutia sehemu ambayo ya kujitafutia riziki zao, naamini haya mambo yatapungua kwa haraka sana. Kwa wadau tunawaomba, waliokuwemo na waliokuwa hawamo, wazidi kuwa na moyo na kuzidisha juhudi ili kuweza kuikomboa Zanzibar yetu. Baada ya mradi wa fursa kijani kuwapa mafunzo vijana hawa na hatimaye wakafanikiwa kupata ajira, tulichokiona bora kwetu sisi, tulienda kutembelea vijana katika maeneo yao ya kazi, na pia tulienda kuwatembelea vijana katika makwao, yani katika familia zao, ili tupate kuona na kusikia na kutambua kutoka kwao kwa namna gani mradi huu wa fursa kijani umeweza kuwafikia, na je, familia zao kwa namna gani zimeweza kupokea mradi huu, na wana nini cha kuongea juu ya mradi huu wa fursa kijani. Jina naitwa Martina Rafael Daniel. Ni mama mzazi wa Cecilia Gabriel Aida. Fursa hii nimeichukulia kama mlezi wa familia yangu, kwa sababu ilipokuja fursa hii kwenda kusoma mwanangu, kipindi hicho ndo kwanza nilikuwa nimefiliwa na dadao mzazi. Ilipotokea fursa hii nilifurahi sana na nikampa hamasa nyingi sana za matumaini mwanangu aende kusoma kwa malengo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kamjalia
lengo limetimia. Manufaa makubwa sana, sana zaidi ya sana, kwa sababu tunasaidia na kusomesha ndugu zake, lakini mwenyewe binafsi kashapata kiwanja, kashajenga mpaka foundation. Kwa hiyo kwa upande wangu ni fursa kubwa sana na ni furaha kubwa sana kwa manufaa yake pamoja na familia kwa ujumla. Neno langu kwa fursa kijani, kwanza nawapa shukrani kubwa, kwa sababu shukrani ni kuzungumza. Ingelikuwa malipo, sina cha kuwalipa, sina cha kuwalipa hata kidogo. Alipofikia mwanangu kama mimi, kwa wakati singeweza kumfikisha. Kubwa nitamwambia nashukuru, na isiwe kwa Cecilia tu, ikiwezekana wengine wote wanojitahidi, kwa sababu unaweza ukapata fursa ukaichezea. Unaweza ukapata fursa usitendee haki, lakini atakayepata fursa kama hiyo aliyopata mwanangu, basi nawaasa pia nao wasichezee, waitendee haki. Anaweza kusaidia huu mradi, basi ajitoe kidhati kabisa, kwa sababu upo kusaidia vijana na kuwatoa pale walipo kukata tamaa na kuwaeka katika mazingira mazuri. Na si kijana mmoja, familia nzima na jamii kwa ujumla. Basi tuangalie sana hizi nafasi, tuziangalie kwa macho mawili. Yani furaha yangu sina la kukuambia, nashukuru alhamdulillah hapa nilipofika. Mdau wa maendeleo Zanzibar, kama ulivyoona mradi wetu wa fursa kijani unawasaidia sana vijana wetu wa Zanzibar kujiboresha hali yao ya kimaisha, mchango wao katika jamii na utunzaji mazingira. Lakini kwa hilo tu hatuwezi kusema kwamba inatosha hapa ambapo tumefikia. Ombi letu kwako wewe ndugu mdau wa maendeleo wa Zanzibar, tunakuomba uungane na sisi kwa ajili ya kuchangia na kuboresha mradi huu uweze kufika mbali zaidi na uweze kuwafikia vijana wengi zaidi, ili na wao waweze kupata nafuu ya maisha, waweze kujikwamua na umasikini, waweze kupata ajira, waweze kupata kipato, waweze kufanya elimu ya utunzaji mazingira zaidi na zaidi, na hatimaye Zanzibar yetu ikabaki kuwa ya asili na yenye radha ya viungo. Kama tunavyosema katika kaumbi yetu, umasikini ni chaguo la kiakili. Fursa kijani.